Nimesema nikiwa kwa re, na bado nitarudia kusema nikiwa hapa, ya kwamba kuanzia kwa Citizen, NTV, K24 na zile media ambazo tuka hapa chini, zile zinakujanga Jacaranda, lazima mkuwe neutral. Jana niliona Citizen wakisema ya kwamba wametoa watu sita. Nimeenda kwa re, mimi mwenyewe nimekuwa kwa re, nimeshuhudia na macho yangu. Sio watu sita walitolewa jana, ni watu tisa. Alafu watu wa media mnasema ati ni sita. Shame on you, shame on you, and shame them. Lazima tueleze inji venye inji naenda, tueleze wa Kenya ni nini nafanyika katika inji yetu ya Kenya. Tunajua Ruto ni dictator. Tunajua mnaogopa kunyang'anya hizo malicense za kupeperushwa. Hiyo vitu zenye zinafanyika Kenya. Lakini lazima muongee haki. Lazima mtoe habari ya ukweli. Kuna watu nje ya nje wanataka kujua, je, Kenya ni nini inaendelea? Mnatoa watu tisa, mnaandika sita. That is not good. Hao watu si ng'ombe na si kuku na si kondo. Mimi nimefika kwa re, ile kitu nimeona kwa re sijaiona kwa serikali ambazo zimepita mbili, serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru. Hiyo ndio nimeona nikiwa mwanaume nikikojoa nikijua kutombana. Sijaiona kitu kama nimeona leo. Sijaiona mimi. Shakahola imefungwa, wanatengeneza Nairobi Shakahola ingine. Sijaiona. Kusema ukweli ni uchungu. Ni uchungu na ni uchungu. Kama hujaenda kwa re, don't speak here. Kama hujaenda kwa re, ile kitu mimi nimeona kwa re, ati mtu anakatakatwa vipande kama nyama, anawekwa kwa gunia, anafungwa, anakuja anadambiwa kwa takataka. Shua hii ni government gani? Hii ni serikali ama ni nini? Na hiyo kwa re 10 kilomita, hata sio kilomita, kuna police station hapo. Huyo OCS aende hata sio transfer, kwa sababu mahali ataenda tena mauaji itakuwa, afutwe kazi. Au ndio watu wakinapungei na huyo OCS wa kwa re, sasa hiyo angekuwa anakula nje ugali, wangekuwa ndani. Kwa nini watu wanapelekwa hapo wanadambiwa na maaskari waka hapo? Kwani hao maaskari wafanyangi patrol? Na ilifika aje wakajua pale tukitupa watu hawezi patikana. Spirit ya mtu huwezi tupa. Huwezi. Unaweza tupa spirit ya kuku, utupa spirit ya ng'ombe, lakini ya mwanadamu huwezi tupa. Hiyo damu inalia. Tunataka haki itendeke. Nimeona mtu ametolewa kwa gunia, miguu iko nje hivi. Miguu iko nje. Maaskari mnatupa tear gas. Pumbavu nyinyi maaskari, maumbwa. Mnatupa je tear gas mahali kuna machozi? Mnatupa je tear gas mahali kuna machozi? Mahali watu wanaomboleza. Mmetuma na huyo president wenu akuja atupe tear gas. Hii nje mahali tunaenda. Mimi nataka niambie government yetu ya Kenya, kwa sababu mimi najua mnatuambianga Ruto alisema ile kisu alipewa si ya kukata sukuma, na akasema mambo ni matatu. Jambo la kwanza uende jela, jambo la pili uame Kenya, jambo la tatu atakusafirisha binguni. Watu wengi wamesafirishwa kule binguni na wengi wako kwa jela. Wengi vijana wengi wamefungwa. Wakati huu Ruto amechukua serikali pale Australia, wakati wa Uhuru, wafungwa walikuwa pale, walikuwa nafika 2500 wanarudi chini. Na kuna wale Uhuru walikuwa anatoa. Saa hii wafungwa pale Inda, ukienda, ni 5000 kwa serikali ya UDA. 5,000. 5,000. Na hakuna chakula. Saa tatu sapa wameleta. Saa tatu. Watu wanakula lunch. Saa 8 sapa.
hiyo ni serikali. Breakfast mnakunywa saa moja uji moto, haina sukari. Wanaume wameoza makende inda, wameoza. Mimi nilitembea huko, naongea nikiwa na uchungu, wameoza. Mtu hawezi kutembea, akigonjeka anapewa panadol. Ati tuko Kenya, mahali tumefika Kenya. Mimi najua leo naweza ongea, kesho mnipate kwa gunia. Ni system ya magunia sasa. Hii system ya magunia tumeona kwa hii serikali yenye William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao ndio wanajiitanga ma chief commander hapo juu. Tunataka haki au watu wapate haki yao. Na tunataka kweli kama Ruto anafuata haki, atuambie kwa hii serikali yake ni wakina nani walikuwa naua watu, wanakatakata, wanaweka kwa gunia, wanakuja kutupa kware. Kwa sababu hao watu wako na watu wao. Kome. Mimi sijui watu wa Azimio wanafanya nini. Azimio tuko na wasomi wa kutosha. Andikieni ICC barua wakuja wachukue Kome. Ni nini mnangoja? Sifuna unangoja nini? Mambo ya kuja kwa TV kutuongelesha wenye umepanga hii Azimio, hatutaki kujua. Barua iende ICC, hii takataka ichukuliwe. Kome na Kindiko waende ICC. Kwa sababu hapa Kenya hakuna justice. Wataenda waongani. Una resign jana, jana maiti inapatikana. Unatudanganya sisi Gen Z, salimieni Kome. Kama hezi anda ICC, wende umusalimie. Asikie, venye watu wanasikia. Atuwezi kuwa na government yenye upinzani kiongea, tunawekwa ndani. Subari imefika. Watu wengine hija karande wamekuwa mafichoni. Karibu mwezi mzima, wanatafutwa. Kwa sababu ya kuongea ukweli. Wabunge wa UDA, juzi Barama Alimu aliongea mbaya. Na tumeona na macho ya kwamba watu waliuliwa. Venye alisema watu wameuliwa, ndio kweli wameuliwa. Ako inja anatembea. Wewe mtu wa Azimio jaribu uongea tungeua. Wanakukujia saa moja asubuhi, subari imefika. Hawana kazi. Sasa mimi nawaulizanga kila siku. Mimi siye MCA. Mimi siye MP. Mimi hata sio chief. Hata kiti ya nyumba kumi sijapewa. Mnanikujianga na Subaru ine. Ningekuwa MCA, mngekuwa mnakuja na kumi. Mngekujanga na kumi. Ama mngekuwa mnakuja na chopa. Hiyo mafuta huwa mnaharibu. Siku moja mniue tu mjue mmeniua. Juu hata hii Kenya nimechoka nayo. Kenya tumechoka. Enough is enough. Vijana wadogo wale ma president wa kesho ndio wanauliwa saa hii. MCA wa kesho ndio anauliwa. Ya kushangaza ati mama anapatikana ana kuma, ana matiti. Imeenda. Mboro imeenda. Tunaongea hivyo tukisikia uchungu, kwa sababu hao masista ni wetu. Hao vijana ni wetu. Kama kuna biashara mtu anafanya ya makende, atuambie. Aseme. Easy jokes. I'm serious 100%. Na kama wewe ni DCI ukiona hii clip, come and catch me. Unifunge. I don't care. Tumechoka. Serikali ya UDA si uchawi, ni maombi. Maombi imegeuka kuwa uuaji. Wakinolesa piti, wapumbavu, malaya wa siasa nyinyi. Malaya wa injili. Mumekata kuhubiri injili, mnalamba state house matako ya watu wengine huko. State house si mahali pa kulamba matako. State house si mahali pa kulamba matako. Wakinoleza biti. Nyinyi ndio mmeweka hii inji mahali yuko. Nyinyi, mapasta. Mulisema huyu ndio kiongozi Mungu amechagua. Kiongozi mwenye Mungu amechagua, ona. Mahali anafanya vijana na wamama. Ona. Ona penye inji yuko.
Watu wanaweka kwa magunia, wanaweka kwa makaratasi, wanaenda kuweka kwa takataka. Tukiongea, sisi ni wabaya. Tukiwatetea, sisi ni wabaya. Hatutachoka. Tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Tutaongea. Tutaongea mpaka inji ya inje ijue ya kwamba Kenya si kuzuri. Trump, Joe Biden, Kenya is not good. Watu wengi wameuliwa. Wanasema 39. Jana wanasema ni 6. Leo wanasema ni wangapi leo? Nimetoka huko saa 8 kama watu wanne wameshatolewa. 4 of them walikuwa nje, wametolewa watu wanne. Vipande. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanadambiwa kama takataka. Nairobi County inaongozwa na Sakaja. Ngoda. Sijui mbwekse. Sakaja. Mbwekse ya Sakaja. Ndio hii imeleta matokeo. So nataka niambie viongozi wa Azimio, tafadhali andikeni barua haraka kwa koti ya ICC, Koome na Kindiki na huyo Muoria. Huyo Muoria anaitwa Ndwale. Wote waende wakule sukuma kule ICC. So wa Kenya, nataka kuwashauri na nataka niambie administrator William Samoei Ruto, mufanye uchunguzi wa haraka kwa sababu hii Kenya imekuwa watu wa kuiliwa. Utaona kitu ingine itakuja kufunika, wataleta jambo lingine lenye wa Kenya watafocus. Kwa hiyo wasahau wa Kenya waliuliwa, wataleta ingine. Tunawajua mtaanza kutetemesha kitu ingine ili tusahau mauaji. Hawa watu wa familia yao ijakata ikaeka kwa gunia. Kuna mtu amefanya hiyo kitendo mahali. Na tuelezane ukweli. Na watu wa Royal Media, msimame na Wakenya. Tunapitia maisha ngumu. Wengi tumetishwa. Hii administrator ya Ruto si mzuri. Hata chief ni wezi. Chief. Wameambukiza mpaka chief ni wezi kule Ushago. Maskari nimepita pale, wamepaki gari. Wameenda kwa baku sanya pesa. Kumbavu nyinyi. Ija karanda maskari wanashindanga wakizunguka kuchukua hongo kwa watu wa magari. Kumbavu nyinyi. Kama unajua una mshahara na wewe ni askari, pack and go. Kwenda nyumbani ukalime. Kwenda nyumbani ukalime. Na ija karanda itafika wakati tukiona askari anasanya ushuru kiboko. Jua pia watu wanatafuta. Hawatafuti nyinyi. Mtu ameweka hapa biashara yake, ameuza 400, askari amechukua 200. Atiende serikali, amevaa crown. Sisi tutavaa crown ya raia na mtajua sisi ni nani. Naongea nikijua, kesho naweza kujiwa. Mnikujie wenye umezoea. Mnikujie tu. Mimi ni Nurokanga. Nimetoa mbegu ngapi nje? 2. Natarajia ya 3. Na hata hiyo ya 3 si lazima itoke. Mnaweza zuia huko ndani. Juu nikizaa mtoto itakuwa shida katika nchi yetu ya Kenya. Sasa hii hata afadhali ukue maiti utasikia raha. Mtu uko hai na unakula shida. Hii Kenya. Kenya yenye tunalipa ushuru. Maaskari wote kaeni kwa kambi. Mngojee mshahara yenu. Hakuna mtu alikuforce hiyo kazi. Wewe mwenyewe ulichagua, wengine wakahongana, wakaingia. Kaa huko kwa kambi. Nikupate hija karanda. Atumekuja kwa mtu wa gari unataka 50 bob. Utaniambia uko na makende ngapi na mimi niko na ngapi? Tutapigana hija karanda. Tuadanganyi. Peke yangu si mtu mwingine. Tutapigana hapa Jakaranda na maaskari. Sitaki kuona askari hapa Jakaranda na hongo. Endeni mchukue kwa busa huko chini.
Hapa Jakaranda kuna supermarket mnakujanga uchukua hongo. Ama kuna maduka ngapi hapa hii Jakaranda? Shame on you, useless police officer. I pass juu mnaangalia nini? Mwisho nikimalizia, jana niliongea na ninaongea venye madisi yai walitoa picha za watu waliandamana. The same hao madisi yai watoe picha za maskari wenye walipiga watu wetu marisasi. Wako, si hata wako, wako. Kwanza yule askari wakamkungi, yule alifatulia mpaka mwanahabari. Kesho naenda kutafuta yeye town, ama niende paka police station tukutane na yeye huko. Uwezi kuwa na uzito kuliko mwananchi. Tunaenda kusakanya na wewe town. Mambo ni mawili, unipige risasi ama niende na makende yako. Utajagua wewe mwenyewe. Weka chini bunduki tupigane mkono, ama uchukue bunduki unipige risasi. Na nikikulemea, makende yote mbili naenda kupika nayo mboga. Tuodanganyi. Hii ni uchungu. Hii ni uchungu. Kama watu waipoa wangekuwa wanashughulikia hizi kesi kisawa sawa, huyu askari sayange kuwa nje ya kazi. Inji zingine wakifanya kitu kama hiyo, hawawezi kupea nafasi ya kuhudumia Wakenya tena. Iwezekani. Lakini hapa Kenya, wananchi jenzi, nimesikia kesho mnasema on Tuesday mnaenda maandamano. Mimi niko na nyinyi kimwili, niko na nyinyi kimwili tu, lakini kiroho takuwa kwa nyumba. Pambaneni na huyu mtu, mweke nje. Unaniangalia aje mbaya wewe? Wewe unataka nani atolewe? Gashagwa. Haina shida, wewe ndio umesema, sio mimi. Kenya anasema Gashagwa atolewe. Ruto abaki. Na sisi tumekubali Gashagwa aende nyumbani. Ruto abaki. So guys, thank you. Although tuko na huzuni, lakini tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Pastor Ezekiel na Pastor Nganga Kindiki ako nyumbani. Wo, Ken wo. Tengeneza TikTok. Mimi wa TikTok. Mimi hizo umeongea, hizo zimenishinda. Wacha mimi nipige.